asifiwe. Watu wa Sogoo, hebu nisalimieni kwa hewa nione watu wa Sogoo. Hey! Basi, watu wa Sogoo kwanza, mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru watu wa Sogoo kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu. Mimi nimekuja hapa leo Narok hii tangu jana kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Narok County ikiwemo hapa nyumbani. Tumekubaliana? Jana nimekuja hapa kwa sababu ya mambo manne ya muhimu. Asubuhi ya leo tumeanzisha mpango mkubwa ya kuunganisha stima kwa watu wa Narok County. Na watu wa hapa Narok South, nataka mjue ya kwamba serikali imetoa shilingi bilioni 2.5 kuunganisha stima kwa manyumba zenu. Na tumesema hivi, nataka ieleweke kwamba stima sio starehe ya matajiri. Stima sio starehe ya matajiri. Stima ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tunaunganisha stima manyumba 15,000 mpya hapa Narok County. Katika awamu yetu ya kwanza kufikia Novemba mwaka huu, tutakuwa tumeunganisha 15,000 houses kwa mambo ya stima, alafu tutapanga ya mwaka ujao na tutapanga ya mwaka hiyo nyingine inayofuata. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Narok vile vile kwa sababu ya hizi barabara. Mimi naelewa ya kwamba hizi barabara ikinyesha iko na matatizo makubwa sana. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua tulijenga ile barabara kutoka Mulot ambayo imekuja mpaka hapa, si ndio? Na tukasema hiyo barabara isonge mpaka ifike Tendwet alafu iende mpaka Saptet kule. Lakini ilienda ikakwama pale Tendwet namna hiyo. Sasa mimi nataka mnisikize vizuri. Sasa nimeleta huyu contractor. Nataka kwanza, ili tuhakikisha kwamba mnaweza kwenda Narok kwa barabara ya sawasawa. Sasa huyu contractor atajenga barabara kutoka hapa Sogoo, iende Melelo hapo chini, iteremuke mpaka Lolonga. Tumeelewana? Hiyo ni kilomita karibu 31. Tumekubaliana? Na vile vile aende pale Tendwet amalize hiyo barabara mpaka ishikane na Saptet na aweke mpaka daraja. Ndio wale mnajipara kwenda ngambo ile, mwende ngambo ile. Lakini msipitie kwa msitu. Sawa sawa? Si mtakata hapo. Alafu pia nimeambia huyu contractor arudi nyuma kwa sababu hata hii barabara ya kutoka Lolonga imeanza kuharibika. Si ni kweli? Nimemwambia aende anyoroshe, kuna barabara, kuna sehemu pale karibu kilomita 8 iko na matatizo. Nataka aende atengeneze hapo na pia anyoroshe hiyo barabara ndio ikae mzuri mpaka Mulot, ndio tuunganishe Mulot, Sogoo, Tendwet, Saptet mpaka Lolonga. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnatakaje nyinyi watu hapa? Tumekubaliana? Leo vile vile nimekuja hapa Narok kwa sababu ya mambo ya matibabu. Na mimi nataka niwaulize kwanza nyinyi watu wa Narok. Wakati nilikuja hapa, niliwaeleza tutabadilisha mfumo wa mambo ya afya. Pale nyuma, mfumo ya afya ilikuwa inashughulikia wale wenye kazi na wale wenye uwezo. Na ndio tukasema mpango wa NHIF tuiweke kando. Tukuje na ile ya SHA ambayo kila Mkenya awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi, ajisajili. Ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe yake kulipa gharama ya hospitali. Mimi nataka nijue, nyinyi watu wa hapa Narok South, nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama bado mnangojea? Mmejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wala watu wamejiandikisha kwa SHA. Allah! Yaani hapo tu ngala huko. Mmejiandikisha? Ama niliuliza, sikuuliza vizuri. Nasema wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Allah! Nyinyi mko chonjo baya sana. Mimi naona nyinyi ni wale wanasoma barua hata kabla haijatoka kwa bahasha. Sikizeni. Hii mpango ya SHA ndio itamwezesha
kuwezesha kila mwananchi aende hospitali atibiwe, na tumeweka hiyo mpango kwamba wale mko na uwezo, kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Yule ambaye huna uwezo kabisa, sisi tutakulipia kama serikali. Ndio kila mwananchi awe na bima ya afya, aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, bila ya kuuza ng'ombe, bila ya kuuza shamba, kila mmoja wetu, kwa sababu afya sio starehe ya wale wanaweza. Afya ni haki ya kila Mkenya wa Kenya. Tumeelewana jameni, watu wa Sogoo, watu wa Narok South, tumekubaliana? Jambo la tatu ambaye mimi nimekuja hapa, kaunti hii yenu ni kaunti ambayo tunahitaji mambo ya matibabu. Hapa mko na hospitali, si ndio? Huyu gavana wenu Ole Ntutu aliniambia ya kwamba anajenga hii hospitali hapa, ameweka milioni 200, anajenga hospitali ingine kule Kilgoris, ameweka milioni 200. Mimi nikakubaliana na yeye kwamba yeye aende ajenge ya Kilgoris, mimi nitajenga hii yenu ya hapa Sogoo. Sawa sawa? Na nimelete wanajeshi wakuja wanisaidie kujenga hii hospitali yenu. Na nimekubaliana na wao, wakati mimi naenda nyumbani Christmas, mimi nitakuja kufungua hii hospitali yenu ikiwa imekuwa tayari. Tumeelewana? Hii hospitali tunataka tupandishe iwe level 4 na tuweke equipment ya kutosha. Hamutaenda tena Narok ama mahali pengine kwenda kutafuta matibabu. Matibabu yote itapatikana hapa kwenu. Tumeelewana watu wa Narok South, watu wa Sogoo? Tumekubaliana? Jambo la 4 ambayo ni ya muhimu, pia tumekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wenu. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi naona kuna walimu wa P1 wanasema ya kwamba wanatafuta ajira. Katika mpango wetu budget ya mwaka huu tumeweka pesa shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Kwa hivyo nyinyi watu wa P1 mkae chonjo, tutapangana na nyinyi tukisonga hapo mbele. Kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma. Ndio sababu wakati mmenipatia nafasi ya uongozi, nimesema ya kwamba tutaajiri walimu zaidi. And for the first time, tumeajiri walimu 76,000 in 2 years. Na nitaongeza wengine 24,000. Wachae 1,100 walimu tumewaajiri in the next 3 years. Tuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo, kwa sababu masomo ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na mimi nawauliza nyinyi ndugu zangu wananchi wa hapa, hakuna mtoto tunataka akose nafasi ya kusoma. Nimeambiwa na mjumbe wenu ya kwamba bado mko na matatizo ya mashule hapa, si ndio? Na iko na mpango, mimi niko na mpango ya kupanga nyinyi na mambo ya madarasa. Mimi naona hapa madarasa bado iko chini. Onge tsogunata. Monge no legi mi tsuguli se chigi mi bitanine. Chigi tunge puti. So amaja nyate kwa suguli se kenyo. Amaja sio moywa. Okase? Amaja sio moywa ole ja suguli se katta. Che magatin kete chingyo. Ole suguli se katta. Change? Changwata. So, okaso. Ameja ate kwa tarase siek pokola genge. So, ameja umoywa saje ngwa million pokola konom aje ngwa ate kwa tarase siek pokola genge. Engin suguli siek kenegite ningyo. So nyoru ole so manela go. Age washine. Ale jita gen nyo pokola hii. Sasa wewe. Meko nyege tej pokol koroge. Ange. Mauna hata? Bas, jambo la 3. Mimi najua tuko na matatizo mawili hawa wabunge wenu na waheshimiwa wenu wamenieleza. Tuko na shamba hapa ya Chelugate. Imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie. Maneno ya shamba ya Chelugate tumeita Chelugate. Tumeketi chini na yeye. Tumekubaliana. Hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo. Wage washine. Mimi najua vile vile kuna watu walitoka kule kwa msitu, si ndio? Na tulikubaliana hakuna kurudi msitu tena. Si tulikubaliana namna hiyo? Ile kazi iko sasa ni vile either tutawapangia shamba mahali ingine ama tuwapatie compensation.
mambo ni mawili, si namna hiyo? Sasa najua list imetengenezwa hapa, kwa job list na babi kata Mungu wale elimu taman kele taman kata wale elimu taman kwa yeye hey biji ni vitamine elimu taman kwa yeye neno listed odia listed. Haya, nimesikia ya kwamba tayari tumekubaliana mambo mawili, si ndio? Kwamba jana mliona mimi nimetoa title deed ya Mau Forest, na tumesema hatutaki tena mtu yeyote kuingia ndani ya Mau Forest, na tayari nimeweka fence tufunge kabisa Mau Forest. Lakini wale watu walitoka huko na wako humuhumu na hawana makao, pia na wao lazima tuwashughulikie, si ndio? Kwa hivyo Bwana Omolo, huyu ndio PS wangu wa mambo ya interior, anasimamia hawa machief na hawa watu wengine. Wewe sasa pangana na DCC wa hapa na wale wengine na viongozi wa hapa, ili mtengeneze list ya wale watu ambao wametoka kule kwa forest, alafu mimi nitawapanga tuone kama tunaweza kuwatafutia shamba ama tuwapatie compensation waweze kuendelea na maisha yao, wasihangaike vile wanahangaika saa hizi. Tumekubaliana? Anangole ne. Unataka? Hebu nione kama maneno ndio hivyo mnataka. Very good. Alafu maneno ya shule ndio mimi nataka nifuatilie. Wewe bwana MCA, si ndio? Na mjumbe wa hapa, mimi nataka mniambie mashule yale yako mabovu katika sehemu hii, kwa sababu kuna mashule ilibomolewa ambayo ilikuwa imejengwa sehemu ile ingine, watu walihamishwa. Sasa lazima tutransfer hizo mashule zikuje hapa, kwa sababu watoto wa sehemu hii wengi hawana nafasi ya kusoma kwa sababu mashule ni mabovu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kawa kaskini kamwa wale ngajengwa bilioni paka rokodomi nyote kwa tarase sek pokol korok atauni singaro wale tom kwa namline atates anane. Mko tayari watu wa hapa Sogoo ama mko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Sasa ndio mambo nimekuja hapa tena jana, mambo ya kuhakikisha kwamba mko na airport ya Narok. Hii county ni county ya watu watalii, na tunataka tuhakikisha kwamba watalii wanakuja hapa moja kwa moja kutoka mahali wanatoka. Ndio tunajenga international airport hapa Narok, ndio watalii wakuja waingie Masai Mara na tuende mbele kama Wakenya. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa hapa Sogoo na watu wa Narok South na watu wa Narok kwa ujumla, tumekubaliana kama Wakenya ya kwamba hatutaki tena siasa ya chuki na ugawanyiko na mambo ya ukabila. Tunataka tushirikiane sisi wote kama kitu kimoja. Mimi nawauliza watu wa hapa Narok, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Katika hii Kenya iko vikundi viwili. Iko kikundi hii yetu ya broad based, watu wanaoamini katika umoja wa Wakenya, watu wanaoamini katika umoja. Lakini kuna kikundi kingine ngambo ile, watu wa chuki, watu ya ukabila, watu wa migawanyiko, wameungana tena pande ile ati kuendesha ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu wa ukabila na chuki na migawanyiko, tuko tayari kukabiliana na nyinyi, kwa sababu Kenya hii tumekubaliana, hatutaki ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko. Watu wa Sogoo mnasemaje? Mnasemaje watu wa Narok? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, wale wengine tutapangana na wao watakiona. Hapa niko na viongozi wengi. Sawa sawa? Haya, nimekuja hapa vile vile. Kuna hapa sub county ya Amalo, na principal secretary yuko hapa. Na nimekuja mpaka na DC wenu hapa, DCC wenu. Ako hapa, anaitwa Bwana Kibara. Ako wapi huyo jamaa? DCC ako hapa. DCC wewe kuja Bwana Kibara, simama hapo. Wananchi wanataka kuona DCC wao mbia ako wapi. Na pale ambapo tunajenga, apande juu hapo. Panda hapo Bwana DC. Very good. Tuko na huyo mungwana anaitwa Bwana Kibara, sasa ana take over hapa Amalo. Yeye sasa ndiye atakuwa DCC wenu wa hapa. Na kazi yako Bwana DCC, umesikia vile nimesema. Kazi yako ya kwanza, nataka nijue ile mashule ambayo inahitajika madarasa katika sehemu hii, ndio nipange vile zitajengwa.
Kazi yako ya pili ni kupanga shamba inaitwa Cheluget hapo pamoja na PS wangu, ndio tuhakikishe ya kwamba dunia hiyo wanaishi kwa salama. Kazi yako ya tatu ni kupanga vile hawa vijana, kuna wazee na vijana walihamishwa kutoka kule msituni. Sasa lazima tuwapange vile